Because you have known my name, kwa sababu ukanijua jina langu, I will be with you. Nitakuwa pamoja nawe. When you pray, wakati unaochukua, I will answer. Ukiomba nitakujibu. When you mention Nisi, kwa sababu ni Nisi, the answer will be there. Jibu litakuwepo. All this, haya yote, because you know my name, kwa sababu umenijua jina langu. We have seen Abraham, tumeona Abraham, El Shaddai, Moses, Musa. Now who? Nisi. My banner, bendera yangu. Surround yourself, wewe jizingire, with Jehovah Nisi. Na Jehovah Nisi. Surround your office, zingira ofisi yako, bendera ya mbinguni. Then matatu, kwenye matatu hiyo, bendera ibembe ya mbinguni. Hallelujah. One more time, shout Jehovah Nisi. Mara nyingine sema Jehovah Nisi. Oh yes, with your hand raised, Jehovah Nisi. Jehovah Nisi. You know what you have done? Wajua umefanya nini? Every Amalekite, kila Mwamaleki, has heard, amesikia. And if you trespass, nawe ukienda bila mabusa, you will be persecuted. Wewe utaadhibiwa. Not prosecuted. Sio utashtakiwa. No. Persecuted. Utateswa. No trespass here. Hapa usiingie bila ruhusa. Devil, no trespass. Shetani, hakuna ruhusa. Demons, no trespass. Hakuna ruhusa. Don't let any preacher lie to you. Usimruhusu mhubiri yoyote akudanganye. That you are cursed. Kwamba umelaaniwa. Jehovah Nisi. Jehovah Nisi. Because you have known my name, kwa sababu umelijua jina langu, your prayer has been answered. Maombi yako yamejibiwa. When you shouted Jehovah Nisi, uliposema Jehovah Nisi, all your prayer has been taken care of. Maombi yako yote yameshughulikiwa. Think of your difficult Amalekite. Hebu fikiria wale Maaleki wako wagumu. Think of the Amalekites in your on your way. Fikiria Maaleki waliko njiani kwako. Not in your life. Sio maishani kwako. No. La. On the way. Njiani. Vizuizi. Barriers. Vizuizi. Created by men. Ambavyo vimeundwa na binadamu. Human flesh like you. Binadamu kama wewe. When you shout Nisi, unaposema Nisi, they must give way. Lazima waondoke. Because you have known my name, kwa sababu kalijua jina langu, Jehovah Nisi. Jehovah Nisi. No trespassing. Hakuna kuingia pasipo ruhusa. This is my territory. Hii ni eneo langu. Satan, shetani, don't play with my body. Usijaribu kucheza na mwili wako. Don't put your finger on my head. Usiweke kidole chako kichwani kwangu. I want to think heavenly. Nataka nidhanie kiungu. Not hell like. Sio kama kuzimu. My mind, nia yangu, must be divine. Lazima iwe ya kiungu. Put your hand on your head. Weka mkono wako kichwani. And shout Nisi. Na useme Nisi. Shout Nisi. Nisi. Shout Nisi. Say Nisi. Now say Jehovah Nisi. Sema Jehovah Nisi. No matter what songs they sing, haijalishi wataimba nyimbo gani, your mind will never keep it. Akili yako haitazihifadhi. No matter what language they use, haijalishi wanatumia lugha gani, your mind will never keep it. Nia yako haitahifadhi. Because now your mind is the territory of God. Kwa sababu nia yako ni maeneo ya Mungu. There is a bendera. Una bendera pale. This is God's territory. Hii ni eneo la Mungu. Hallelujah. Amina. As a man thinks, kama vile mtu fikiria, so is he. Ndivyo alivyo. From now on, toka sasa kuendelea, you will think heavenly. Utadhani kiungu. Talk heavenly. Zungumza kiungu. Sing heavenly. Imba kiungu. Behave heavenly. Tabia ya kiungu. Think heavenly. Dhani kiungu. Now, sasa,
with a long life, kwa maisha marefu, I will honor you. Nitakutukuza. And not just long life, sio maisha marefu, but a satisfied life. Lakini aliyotosheleka. Satisfied. Long and satisfied. Maisha marefu aliyotosheka. We saw, tukaona, a man by the name of Job. Mtu kwa jina Ayubu. He went through a time of darkness. Akapitia wakati wa giza. When he came to the end of that darkness, alipofika mwisho wa giza hiyo, he said, "Now I know." Akasema sasa najua. Now today is your day to say, "Now I know." Leo ni siku yako kusema sasa najua. You know Jehovah El Shaddai. Wamjua Jehovah El Shaddai. Now you know Jehovah Nisi. Sasa wamjua Jehovah Nisi. Be like Job and say, "Now I know." Kuwa kama Ayubu na useme sasa najua. Not now I believe only, but I know. Sio sasa naamini peke yake lakini najua. That you can do anything. Kwamba waweza tenda lolote. Because you are not only Jehovah El Shaddai. Kwa sababu wewe sio El Shaddai peke yake. You are also Jehovah Nisi. Wewe pia ni Jehovah Nisi. That which you give, kile ambacho unapeana, you protect. Pia unalinda. And the Bible says, na Biblia yasema, after this, baada ya hapa, Job lived. Ayubu kaishi. After this, baada ya hapo, after this divorce, baada ya talaka hii, I will live. Nitaishi. After this demotion, baada ya kushushwa cheo huku, I will live. Nitaishi. After this, baada ya hapa, retirement, kustaafu, I will live. Nitaishi. After this, baada ya hapa, losing friends, poteza marafiki, I will live. Nitaishi. After this, baada ya hapa, now I know, sasa nalijua, that you can do anything, kwamba waweza tenda lolote. Jehovah Nisi. Jehovah Nisi. Sante Yesu. What name did he give Abraham? Je, akampa Abrahamu jina lipi? Jehovah El Shaddai. Jehovah El Shaddai. What name did he give Moses? Musa alimpa jina la gani? Jehovah Nisi. Jehovah Nisi. The sick are already getting healed. Wagonjwa tayari wanapona. Those that came here with problems, wale waliokuja hapa na mashida, your physical Amalek is running away. Amaleki wako wa kimwili anatoroka. As you lift your hand and say Jehovah Nisi, unapoinua mkono wako na kusema Jehovah Nisi, the Amalek in your body, Amaleki ndani ya mwili wako, in your mind, ndani ya nia yako, in your family, ndani ya jamii yako, is running away. Anatoroka. Oh yeah. Hallelujah. Let us now visit another man. Sasa tumtembelee mtu mwingine. A small man. Mtu mdogo. Very small. Mdogo sana. He said so. Yeye mwenyewe kasema hivyo. From a very inferior small family in Israel. Kwa toka kwa jamii ndogo iliyo duni. And even in his family, na hata kwa jamii yake, he was the smallest. Yeye ndiye alikuwa mdogo zaidi. His name was Gideon. Jina lake kaitwa Gideon. God found him. Mungu akampata under a tree. Chini ya mti. Hiding wheat. Akiwa anaficha ngano. I am going to teach you the Bible. Naenda kukufunza Biblia. I must. Lazima teach you the Bible. Nikufunze Biblia. Other preachers preach on your problems and your woes. I don't. Wahubiri wengine wanafunza juu ya shida zako na mahitaji yako. I am not a mganga. Mimi sio mchawi. I am a teacher of the Bible. Mimi ni mwalimu wa Biblia. So hear this. Sikia haya. And the angel said, malaika akasema, you man of valor. Wewe mtu mwenye nguvu. God is with you. Mungu wako na wewe. You shall save my people. Utawaokoa watu wangu.
He said, me? Akasema mimi. Are you sure you know whom you are talking to? Una hakika unajua unamzungumzia nani? Just in case you don't know. Kama tu haujui. My family is the smallest among Israel. Jamii yangu ndio ndogo zaidi Israeli. And in my family, my father and mother. Na kwa kati ya baba yangu na mama yangu. I'm the smallest. Mimi ndiye mdogo. I don't qualify even to be in the army. Mimi sihitimu hata kuingia kwenye jeshi. And the angel said, malaika akasema, go in this power. Enda na nguvu hii. Which power? Nguvu gani? The power that made you come here. Nguvu iliyokuwezesha wewe kuja hapa. In spite of the enemy. Kinyume cha adui. You dared. Ukadhubutu. To come here. Kuja hapa. And work. Ufanye kazi. Hide wheat. Ufiche ngano. For the survival of your family. Kwa ajili ya watu wako. This is the power that God's looking for. Hiyo ndio nguvu ambayo Mungu anatafuta. And you know the story. Hadithi naye mwaijua. He told them God has visited me. Akamwambia Mungu amenitembelea. But he said, kini akasema, I have seen God. Nimemwona Mungu. I'm going to die. Naenda kufa. He lost his peace. Yeye akapoteza amani yake. And God said, Mungu akasema, no, you won't die. La, hautakufa. You didn't look for me and see me. Wewe hukunitafuta ukaniona. I revealed myself to you. Mimi nimejidhihirisha kwako wewe. You didn't look for me. Haukunitafuta. I revealed myself. Nimejidhihirisha mwenyewe. When he reveals himself, anapojidhihirisha, you won't die. Hautakufa. Don't lose your peace. Usipoteze amani yako. Hallelujah. And Gideon said, Gideon akasema, I am going to do everything God says. Nitafanya kila kitu Mungu anachosema. But lakini I must not lose this peace. I sipaswi kupoteza amani. I've seen God. Nimemwona Mungu. And I have peace. Na nina amani. And God gave me a revelation. Mungu akampa ufunuo. From now on, toka sasa kuendelea, shout shalom. Sema shalom. Jehovah shalom. Jehovah shalom. Amina. When you see storms, shalom. When he stood from sleeping in the boat, alipoamka kutoka kulala kwenye merikebu, what did he tell the sea? Je, aliambia bahari nini? What did he tell the wind? Aliambia dhoruba nini? Shalom. Peace. Amani. Shalom. Shalom. Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Hallelujah. The storms are there. Doruba iko. But within the storm. Lakini ndani ya doruba. The storms may never cease. Doruba yawezekana isikome. But within the storm. Lakini ndani ya doruba. The storm may never, no, we may not in decrease. Doruba yawezekana isipungue. But within the storm. Lakini ndani ya doruba. Peace. Amani. Peace. Amani. Peace. Amani. That's messianic. Hiyo ni kia Mesia. Because this man, kwa sababu huyu mtu, shall be your peace. Atakuwa ndio amani yako. Paul teaches. Paulo anafunza. He is our peace. Yeye ni amani yetu. Isaiah teaches. Isaiah anafunza. He shall be called, ataitwa, the prince of peace. Amani wa amani. He came and said, my peace I give unto you. Akaja akasema amani yangu nawapeni nyinyi. Not as the world gives. Sio kama ulimwengu upeanavyo. I give you special peace. Mimi nawapa amani maalum. A peace that passes all understanding. Amani ipitayo ufahamu wote. That is where Israel got their greeting. Hapo ndipo Israeli wakatoa salamu yao. When a Jew came to your village, wakati Myahudi alikuja kijijini kwako. When he reaches the gate, akifika malangoni, he lifts his hand, anainua mkono wake, and says shalom. Na kusema salom. Shalom. Shalom.
Hallelujah. And the owner of the village says, Naye mwenye boma anasema, Shalom. Shalom. Hallelujah. Amina. They don't say, how are you? Hawasemi ukoje bana. No. They don't want to know how you are. Si lazima ajue uko uko. They say whatever you are. Anasema hata kama uko hali gani. Amani. Just in case things are going wrong. Ingawaje tu mambo yanaenda mbaya. Shalom. Amani. If you are losing that job. Kama unapoteza kazi hiyo. Shalom. Amani. If your customers are running away. Kama wateja wanapotea. Shalom. Amani. If you are threatened. Kama umetishwa. Shalom. Amani. Shalom means peace. Shalom manake aman. So you become a Jew today. Kwa hiyo fanyika Myahudi leo. Because the Israel of God. Kwa sababu Israeli ya Mungu. Is not the Jews of Palestine. Sio Wayahudi walioko Palestina. It's the church. Ni kanisa. And since we are the church. Na kwa sababu wewe ndio kanisa. We have a part to say Jehovah Shalom. Unapaswa kusema amani. Over my body. Juu ya mwili wangu. Shout Shalom. Shalom. Over my body. Juu ya mwili wangu. Over my business. Juu ya biashara yangu. Over my marriage. Juu ya ndoa yangu. Over my single life. Juu ya maisha yangu. Over my widowhood. Juu ya hali yangu. Shalom. Shalom. Over my relationship. Juu ya uhusiano wangu. Over my ministry. Juu ya huduma yangu. Amani. Hallelujah. Shalom. Amani. All my children. Juu ya watoto wangu. The present ones. Wale walioko. The unborn ones. Wale hawajazaliwa. Shalom. Amani. The future. Siku zijazo. The present. Wakati huu. The unknown. Nisi mambo yasiyojulikana. The feared most. Yaliyoogofya zaidi. Bad changes. Mabadiliko mabaya. Amani. Shalom. Sante. And I stand here. Nami nasimama hapa. And everyone who can hear my voice. Kila anayesikia sauti yangu. Get ready. Kuwa tayari. Get ready. Kuwa tayari. Because I'm going to do something as the priest of God. Kwa sababu naenda kufanya kitu hapa kama nabii wa Mungu. And it will be allowed by heaven. Na itakubalika na mbingu. Every one of you hearing my voice. Kila anayesikia sauti yangu. Get ready. Kuwa tayari. Your mind must be focused. Nia yako lazima iwe na mlengo. I lift my hand up. Nainua mkono wangu juu. As God's servant. Kama mtumishi wa Mungu. And I say to your life. Na naambia maisha yako. Shalom. Amani. Jehovah Shalom. Amani ya Jehova. Your people. Watu wako. Your siblings. Uliozaliwa nao. Your offspring. Wanao. And the ones to come. Wana na wale wajao. I pronounce. Natangaza. Shalom. Amani. Over your body. Juu ya mwili wako. Over your mind. Juu ya nia yako. I shout. Natangaza. Shalom. Amani. Your economics. Uchumi. Shalom. Amani. During stormy time. Wakati wa dhoruba. Shalom. Amani. It is done. Imetendeka. Young people, vijana, shalom, amani. Widows, wajane, shalom, amani. The elderly, wale makamu. The jobless, wasio na kazi. Because you have known my name, kwa sababu umelijua jina langu. I will be with you, nitakuwa pamoja nawe. I will rescue you, nitakuokoa. I will answer you when you call, nitakujibu unaponiita. I will honor you, nitakutukuza. With long life, na maisha marefu. I will satisfy you, nitakutosheleza. Because you have known, kwa sababu umejua. We have now known El Shaddai, sasa tumejua El Shaddai. We have known Jehovah Nissi, tumejua Jehovah Nissi. Now we know Jehovah. Sasa now we know Jehovah. The whole life, maisha yote, is in the name of the Lord. Yako ndani ya jina la Bwana. Hear me again. Nisikie tena. The name of the Lord. Jina la Bwana. Is a strong tower.
The righteous run to it, wenye haki ukimbilia, and they are safe. Na wanaokolewa. The name of the Lord is a strong tower. Ni kizingiti chenye nguvu. Oh yes. I am not through yet. Sijamaliza bado. Knowledge is power. Ufahamu ni you uweza. Shall know the truth. Utaujua ukweli. And the truth shall set you free. Kweli na utakuweka. Now I know. Sasa nalijua. That you can do all things. Kwamba waweza fanya mambo yote. Hear this. Sikia haya. Job was saying. Ayubu alikuwa anasema. Now I know. Sasa najua. El Shaddai. El Shaddai. Now I know. Sasa namjua. El Shaddai. El Shaddai. Let us now come to the greatest. Sasa tuje kwa yule kuu zaidi. The greatest. Iliyo kuu zaidi. If you think you have been so blessed. Kama unadhania umebarikiwa sana. We are like the wedding of Cana. Sisi ni kama ile mvinyo ya Cana. The man said. Yule bwana akasema. Everyone. Kila mmoja. Brings good wine. Uleta ile mvinyo nzuri. First. Mwanzo. After people are drunk and satisfied, watu wakishalewa na kutosheka, then they bring the inferior one. Basi wanaleta iliyo duni. But if you think that I have given you the best, lakini kama unadhania nimetoa iliyo bora, God will make it better now. Mungu ataifanya iwe bora zaidi sasa. The best is yet to come. Iliyo bora ingali yaja. The best is yet to come. Iliyo bora zaidi ingali yaja. This one I confess to you. Hii mimi nakiri kwenu. That I don't know how to put it. Kwamba sijui jinsi ya kuiweka. You shall call his name Jesus. Utaliita jina lake Yesu. Meaning manake Yeshua. Yeshua or Joshua. Ama Yeshua. Joshua and Yeshua. Yeshua na Yeshua is the same. Savior. Ni sawa. Mkombozi. Savior. Mkombozi. Yeshua. The name Jesus. Jina Yesu. I confess to you. Nakiri kwako wewe. Although I'm very educated in my field. Ingawaji nimeelimika sana kwa maeneo yangu. And I consider myself the most learned in my field. Nami najichukua kama aliyesoma zaidi katika maeneo yangu. Shout Jesus. Sema Yesu. You have done what God did. Umefanya kile Mungu alichofanya. You have not done anything new. Haujafanya jambo jipya. You have said what Jesus said. Umesema kile Yesu alichosema. What God said. Kile Mungu alichosema. Say again Jesus. Sema tena Yesu. I will let you know this because you know my name. Nitakwambia hivi kwa sababu walijua jina langu. Jesus. Yesu. Now look at Jesus. Sasa muangalie Yesu. He says in my name. Anasema ndani ya jina langu. Not in my education. Sio ndani ya elimu yangu. Or in my chariot. Ama ndani ya magari yangu. In my bank account. Ama ndani ya akaunti zangu za benki. In my name. Ndani ya jina langu. He had nothing. Hakuwa na chochote. He had a name. Alikuwa na jina. He had no house. Hakuwa na nyumba. He had a name. Akawa na jina. He had no family. Hakuwa na jamii. He had a name. Alikuwa na jina. He had no money. Hakuwa na pesa. He had a name. Alikuwa na jina. In that name. Ndani ya jina hilo. He had no place to lay his head. Hakuwa na mahali pa kuweka kichwa chake. He had a name. Alikuwa na jina. He had no CV. Hakuwa na. He had a name. Alikuwa na jina. He never went to a school. Hakuenda shuleni. He had a name. Alikuwa na jina. He never went to college. Hakuenda kwenye college. He had a name. Alikuwa na jina. Can't you see my friends? Hamwezi kuona rafiki zangu? Now it's up to me. Sasa ni juu yangu. To know the meaning of the name Jesus. Kujua maana ya jina la Yesu. Because you have known my name. Kwa sababu umenijua jina langu. In my name. Ndani ya jina langu. You shall cast out devils. Utawafukuza mapepo. In my name. Ndani ya jina langu. You shall ask the Father anything. Utamuuliza Baba chochote. And heaven will do it. Na mbingu itatenda. In my name. Ndani ya jina langu. Don't be spiritual. Usiwe wa kiroho. Just hide in my name. Wewe jifiche tu ndani ya jina langu. Because you pray longer. Usiende kuomba muda mrefu. Hide in my name.
Jifiche ndani ya jina langu. Amen. Ndani ya jina langu. Now, because you have known my name. Sasa kwa vile umenijua jina langu. So now know Jesus. Kwa hivyo sasa mjue Yesu. God raised him. Mungu akamfufua. From so low. Toka chini sana. And lifted him. Na akamuinua. To so high. Kwenda juu sana. Above all. Juu ya majina yote. Above all. That in the name of Jesus. Kwamba ndani ya jina la Yesu. Every knee in heaven. Kila goti mbinguni. Must bow. Lazima lipigwe. Every knee on earth. Kila mbingu limweguni must bow. Lazima lipigwe. Every knee under the earth. Kila goti chini ya ulimwengu must bow. Lazima lipigwe. When that name is mentioned. Wakati jina hilo linapotajwa. Knees are bent. Magoti yanapindwa. You may not see it. Yawezekana usione. It is a spiritual thing. Ni mambo ya kiroho. But when you shout Jesus. Lakini unaposema Yesu. Angels go low. Malaika wanainama. When you shout Jesus. Unaposema Yesu. Demons kneel down. Mapepo upiga magoti. When you shout Jesus. Unaposema Yesu. The devil must run. Mapepo lazima wakimbie. Now hear this. Sasa sikia haya. I am he that was dead. Ni mimi aliyekuwa amekufa. But I am alive forevermore. Lakini niko hai milele. And I have the key. Na ninao ufunguo. Aha. All power. Uweza wote. In heaven. Mbinguni. And on earth. Na ulimwenguni. Is given unto me. Imepeanwa kwangu. And I have a name. Nami ninalo jina. So all power. Kwa hivyo nguvu yote. Whether creative. Ambaye ni ya kuumba. Or healing. Ama ya kuponya. Or supplying. Ama ya kupeana. Don't worry about it. Usijali. Is in my name. Zote ziko katika jina langu. All miracles. Miujiza yote in my name. Ndani ya jina langu. All answers to prayer. Majibu yote kwa maombi. In my name. Ndani ya jina langu. And the name is. Nalo jina ni Yesu. The name is Jesus. We are like David. Sisi ni kama Daudi. I heard. Nilisikia. I believed. Nikaamini. So I speak. Sasa nazungumza. I have heard. Nimesikia. His name. Jina lake. Is Jesus. Ni Yesu. I have believed. Nimeamini. So I speak. Kwa hivyo na tena. Jesus. Yesu. And in that name. Na ndani ya jina hilo. In that name. Ndani ya jina hilo. Aha. Remember. Kumbuka, the name of the Lord. Jina la Bwana. Is a strong tower. Ni nguzo yenye nguvu. Do you need a covering? Unahitaji kufunikwa? Don't go to the apostle. Usiende kwa mtume. Do you need safety? Unahitaji usalama? Don't go to the prophet. Usiende kwa nabii. Aha. Aha. Mhm. You need satisfaction? Wahitaji kutosheka? Don't go to the miracle workers. Usiende kwa mtenda miujiza. Don't go to prayer warriors. Usiende kwa waombezi. Don't go to intercessors. Usiende kwa waombezi. Go to the name. Enda kwa jina. And the name is? Na hilo jina ni? The name is? Jina ni? Now Paul teaches. Sasa Paulo anafunza. That God. Kwamba Mungu. Demonstrated his power. Akadhihirisha uwezo wake. When he raised his son. Alipomuinua mwanawe. And gave him a great name. Naye akampa jina kuu. Above all names. Juu ya majina yote. To be named. Ijulikiitwe. That one named. Ambao waliitwa. That shall be named. Ambao wataitwa. That already named. Ambao tayari wameitwa. No name. Hamna jina. In history. Katika historia. No name. Hakuna jina. Past. Lililopita. No name. Hakuna jina. Present. Hivi sasa. No name. Hakuna jina. Future. Siku zijazo. No name. Hakuna jina. Eternity. Umilele. Shall be. Itakuwa. Like the name of Jesus. Kama jina la Yesu. It is above all. Ni juu ya majina yote. Because you have known my name.
kwa sababu umenijua jina langu. Let me introduce Jesus to you. Acha nimjulishe Yesu kwenu. The Jesus you know. Yesu mnayemjua. A religious Jesus. Yesu wa kidini. Is a wrong one. The religious Jesus. Yesu wa kidini. That begins from Rome. Ambaye anaanza Rumi. Or from England. Ama Uingereza. Or from Vatican. Ama Vatican. That's a wrong one. Huyo ni ule mbaya. Asiyefaa. Because you come to him. Kwa sababu hawaja kwake. As Wycliffe. Kama wewe. Wycliffe. Kama Wycliffe. I am Wycliffe. Mimi ni Wycliffe. So I'm a Christian. Kwa hivyo mimi ni Mkristo. No, you are not a Christian. Hapana, wewe sio Mkristo. You are just Wycliffe. Wewe ni Wycliffe tu. I'm Grace. Mimi ni Grace. I'm Rahab. Mimi ni Rahab. So I'm a Christian. Kwa hivyo mimi ni Mkristo. No, you are not. Hapana, wewe sio Mkristo. Rahab. Wewe ni Rahab tu. I'm a Abednego. Mimi ni Abednego. You are not even a Jew. Wewe hata sio Myahudi. You are a Persian. Wewe ni Mpasha. Iran. Wewe ni Muirani. Shadrach is not a Christian. Shadrach sio Kristo. Meshach. Meshach is Iranian. Hayo ni majina ya kutoka Iran. Sasa mimi niangalie namna hiyo kwa nini? Naona watu wananiangalia hapa. The Jesus I'm talking about. Yesu ninayemzungumzia. Is the one who said. Ndio yule aliyesema. I am Alpha. Mimi ndiye mwanzo. I am Omega. Na ndiye mwisho. The beginning. Mwanzo. If you begin life outside me. Ukianza maisha nje yangu. You begin wrong. Unaanza kimakosa. So you shall end wrong. Kwa hivyo utaishia kimakosa. If you begin life in me, ukianza maisha ndani yangu, you begin right. Unaanza sawa. And you end right. Utamaliza sawa. I am Alpha. Mimi ndiye mwanzo.